ama kuna decisions muhimu ambazo zimechukuliwa na chama pasipo kujuzwa wanafamilia. Kwa hivyo mikutano kama hii ni muhimu, manake inaleta family pamoja, inaleta wanachama pamoja, ili ikiwa kuna decision yoyote ambayo itafanyika, kila mtu atajihisi kwamba alikuwa mshikadau, alikuwa mdau katika kuchangia katika ile decision. Kwa hivyo mimi tu ni kumwambia kinara wetu kwamba mwenendo kama huu ni muhimu, manake mwanzo utahakikisha kwamba ile manunguniko ndani ya chama imepungua, kwa sababu watu walikuwa pale, wanachama walikuwa pale wakati wa jambo linazungumziwa kabla ile decision kuchukuliwa. Na ikiwa kuna decision yote ambayo itachukuliwa pahala kama hapa, utakuta kwamba wale ambao watakuwa askari wako wa kuilinda ile decision ambayo imechukuliwa pahala kama hapa ni wale ambao walihusika katika kuzungumza na kuja na ile decision. Kwa hivyo kwangu mimi ni muhimu kwamba vikao kama hivi viwe mara kwa mara. Manake wahenga walisema, pia walisema kwamba usipo ziba ufa, bila shaka itabidi ujenge ukuta mzima. Nafikiri kabla hatujafika kule, manake hatuna mbavu ya kujenga ukuta. Lakini mwanya tunaweza kuziba, na mianya ambao pengine inaweza tokea, manake binadamu si kamili. Na kawaida majembe yakiwa pamoja hayaachi kugongana. Kwa hivyo ni muhimu kwamba wakati kama huu tuwe na vikao kama hivi vya karibu karibu, kuona kwamba kila mtu anajihisi kwamba ni mwanachama halisi na amechangia katika every decision ambao chama inatekeleza. Halingekuwa jambo vyema ikiwa wanachama watasikia decision ya chama kutumia kwa vyombo vya habari ama magazeti. Kwa hivyo mimi nataka nipongeze deputy party leader kwa kuhakikisha kwamba tumekuwa na mkutano huu, na bila shaka mengi tutazungumza wakati wa plenary kuona kwamba kila kitu tumekiezeka sawa. Asanteni sana. Governor, the only thing you did not